Naam, karibu mtazamaji wa Lahulii TV. Ninakuletea masuala yote ni mimi Lahul. Na leo hii naenda kuonesha jinsi ya kufanya boot up au kutengeneza image ya window kutoka kwenye file kwa katika mfumo wa image, ambapo hapo ndo unaweza kufanya installation kwenye computer kwa kutumia zile programs za kufanya booting, mfano kama vile PowerISO, Rufus na kadhalika. Sasa jinsi ya kuitoa ile file la window, mfano Windows 10, Windows 7, na iwe katika mfumo wa image ili iwe rahisi kuweza kufanya bootable. Tunatumia sana programu ya image burn. Mfano kama hapa mimi na hii image programu hapa ambayo ni image burn, na nataka huo mfumo wa window au window ambayo nataka ni create iwe katika mfumo wa image. Na kusema mfumo wa image inamaanisha ni kama hivi, kama zinavyoonekana hapa, hizi ni Windows 10 image. Sasa nataka ziwe kama hivi. Kwa maana hiyo zitoke kwenye mfumo huu wa file, kama hapa hii ni Windows 8 ipo kwenye mfumo wa file. Nataka ije katika mfumo wa image ambao ni kama huu hapa. Unaonekana hapa. Yaani kama hivi, hii ni mfumo wa image. Hizo zote ni Windows 10. Na hapa tayari zishafanywa created kama tayari zimekuwa katika mfumo wa image. Lakini ikiwa kwenye mfumo wa file inakuwa kama hivi kama inavyoonekana. Sasa nataka ni change huu mfumo unaonekana hapa iwe katika mfumo wa image ambao ni kama hivi inavyoonekana hapa. So ungana nami mwanzo wa video hii mpaka mwisho uweze kuona. Natumia programu hii hapa image burn. Kwanza kabisa nitakuja nita open. Utafungua hii program. Then itarun, itakuja kwa nia muonekano kama huu hapa. So huu ni muonekano wake halisi. So kama hiyo sasa, ili ule mfumo wa image nibadilishe na kuja hapa. Ndipo ipo andikwa create image file from create image file from files or folders. Kwa nda click hapo, then italetea katika mfumo kama huu hapa. Ishakuja kama hapa, nakuja hapa kwenye chiki file ambayo imewekwa kama alama ya search kwenye file. Nita click, alafu itanipeleka moja kwa moja nichague file lipo file sehemu gani. Kwa nda kuja hapa, natafuta file lipo. Sawa, kama kwenye desktop au wapi, kwa utaangalia hapa lipo wapi. Kwa mfano mimi hapa ni Windows 8, na mpaka nitaka nichukue folder. Kwa nda select folder, itakuja hii hapa, imekaa tayari hapa. Endapo katokea umeweka file kimakosa au sio, kwa utakuja hapo, ukibonyeza tu hapa basi unakuwa umecancel. Ila mimi kutokana ndo hii programu yangu ambayo nataka ni change hiyo katika mfumo wa image ili nifanye booting na niweze kuinstall kwenye computer, basi nitatoka hapo, nitakuja hapa kwa ni alama hapa, nitaclick hapa. Kisha click hapo, then nitakupa sehemu ya kusave, kwamba unaiweka sehemu gani, utailocate. Kwa mimi naiweka kwenye desktop, alafu unaweza kuipa jina lolote, kwa ni window. Mfano kama hivyo. So usiandike kama hivyo, unaweka kwenye desktop alafu unasema save. Afu utasema hapa yes. Kwa kuna option atakuletea you only selected one folder, utaambia yes. Tuendelea pale kusearch, tunasema tena yes. Yeah, afu baada hapo tunaambia tena okay. So utaona image hapa imekuja hapa kwenye file, kama unaona hapa nyuma hapa ni hapa tayari ishaanza kuja. Tayari ipo katika mfumo wa image. Kwa maana ukija hapa huku tendelea, itakuwa inaendelea kusoma yenyewe mpaka pale itakuja complete, utakuja kuona. Kuna sehemu hapo kuandika buffer hapa, au complete na sehemu kuandika buffer. Kwa hiyo mpaka kote hapa ijae, basi hiyo image itakuwa tayari kwa ajili ya kutumika na unaweza ka install kwa kwenye computer na kwa ajili ya matumizi mengine. Image yetu ni hii hapa. Kwa hapa tunasubiri iwe completed. Kimaliza hapa, basi ndio unaweza kuchukua programu yako ya Rufus au PowerISO, unaweza kufanya booting kwenye kompyuta yako. Baada hapo weka kwenye flash, hapo flash yako itabidi iwe na ukubwa kuanzia 4GB na kuendelea, ukainstall kwenye kompyuta na ukaendelea kufanya mambo mengine yote kama kawaida. Kumbuka hii ni Lahulii TV na mimi nakuletea video hii ni mimi Lahul. Hakikisha hapo alama chini sehemu ya kusubscribe pale, alama kengele, unaweka subscription yako. Then baada hapo unda sehemu ya comment, weka comment pale, andika chochote kile ambacho kuhusiana na hii video, kitu gani ambacho umekipenda au kitu gani ambacho unapenda kujifunza zaidi kupitia Lahulii TV. Na sisi pia tukiona maoni yako, basi tutafanya kazi moja kwa moja. Lakini pia ni vizuri ukaraiki, ukaongeza like pale, au kama unaweza basi ukashare video pamoja na watu wengine waweze kuona. Chukua tu linki pale kwa copy, uanze kushare kwenye magrupu ya WhatsApp, Instagram, Facebook na kadhalika, ili na wenyewe pia basi waweze kuona mambo mbalimbali. Okay, sasa tunaendelea. Hapa cha kuhakikisha kabisa, hakikisha kompyuta yako isizime wakati inafanya ipo kwenye progress.
akisha kompyuta yako iwe on muda wote isiweze kuzima. Endapo kama kizima hapa itabidi ukiwasha kwanza na mwanzo. Kwa wale ambao tunatumia desktop basi itabidi tuwe makini, kama itatokea mambo katika bahati mbaya basi ina jinsi. Lakini kwa wale ambao tunatumia laptop basi uwe makini, hakikisha betri yako ipo fresh na ukafanya hii kazi. Okay, naona hapa inakaribia kumaliza. Watu tunaendelea kuisubiri hapa. Kwa tema itaendelea yenyewe pale itamaliza mpaka mwisho. Mkawa naona hapa 100%. Nasema operation successful completed. Kwa maana yake kwamba operation nzima tayari yote imekamilika. Kwa hiyo unaweza kumwambia tu hapa okay. Zaidi ukaja kwenye image hapa. Sasa hapa nikiwa na rufu si mfano kama hii hapa, ninaweza hapa nikanini? Nikaifanyia booting. Sababu hapa tayari ipo tayari kwa ajili ya matumizi. Kwa maana yake hapa nikija nikaifungua au nikaja nikaiboot kwenye mfumo wa flash pale, hii ni boot kwa kuinstall Windows, basi moja kwa moja itakuwa inakuja kwenye Windows, naanza ukainstall kwenye computer na ukatumia katika matumizi mengine mbalimbali. Okay, naomba kama nilivyosema mwanzo, unaweza ka like kaweka comment, lakini pia hakikisha una subscribe. Namba kunipata mimi naweza kunipigia namba 0784 47 608. Tunaweza kucheki WhatsApp, kunicheki WhatsApp, lakini pia unaweza kunicheki Instagram kwa jina la Rahul Finalista, lakini pia unaweza kunicheki kwa Facebook kwa jina la Rahul Finalista Damas, tukashare ideas na mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na IT na mambo mengine pia. Okay, kumbuka hii ni Rahul AA TV Tanzania. Nashukuru sana, asante.